Usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Hivi unajua kama wewe na huyo mwalifu mwenzako umesababisha mpaka sasa hivi Jessica wangu haoni? Kipofu yani haoni. Kama kuna kitu ambacho sipendi katika maisha yangu ni tabia kinafiki. Nilikuwa nimeleta mzigo kidogo. Mimi pia nina mzigo wako. Nasri mama nitadili naye. Kesi ya Nasri imekuwa ni ngumu. Nisikilize Karina. Mtafute huyo Kelvin wako, uongee naye. Mwanangu aweze kutolewa. What? Karima ananizunguka. Uhuru na gharama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 3 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.